wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi. Mtoto usisogee. Simama hapo hapo. Yaani kile unavyosogea mdogo wangu unanitia hasira. Umeelewa? Alafu leo ndio ushaingia kwenye 18 za muone forsake mtoto mdogo. Wewe mtoto unanichukuliaje? Yaani unajiona nani yani? Yaani kwamba umtaa mzima kwamba ndo mbovu sela au nani yani? Juzi tumetoka kumpiga jana mdogo wangu. Nimevunga, au sio? Leo tena na mtu madukani umechukua unga na kila kitu kwamba zile ugali yani. Wewe ndo tani. Wewe muuni yani. Asikiliza. Wewe unajua nichokonoe tunazungusha dela mdogo wangu. Asa leo unakumbatia utumbo. Unaokota sikio mdogo wangu leo. Yaani siku leo umenikuta nimekimbia, sijajipanga. Yaani leo nimejipanga afu ninapanga. Mchumba. Wewe mtoto mbona niambia sana taarabu? Mnakuuliza mbona niambia taarabu afu katiki? Katika basi mwanaume nije kukumbatia. Katika mwanaume nije kukumbatia. Ashura. Mariamu. Sikujua. Yaani mimi natumia sabuni wakati mtoto mzuri upo. Wewe unaita dharau wewe. Yaani mimi mnyonga dela, natunga shanga na usio. Hata sikiliza mdogo wangu. Mimi leo nimechafukwa roho. Yaani leo mimi nakata hizo rasta, naenda kumpiga mdogo wangu anaosha vyombo, alafu kudadeki hilo sikio lako nalifanya kanya machoma. Yaani leo ndo nitakuonesha kama mimi na roho mbaya mchizi. Yaani wewe mtoto mdogo kuja kunishika mimi panga? Wewe mtoto wa juzi tu wewe. Wewe si mtoto wa juzi tu wewe. Unanichukulia mimi mwema. Mimi sio mwema. Okay, unataka welcome. Welcome! Vipi mjomba? Hivi mambo gani tena mnafanya hapa sasa hizi? Wewe mjomba, juzi Zuzu uliniambia wewe sasa hivi hizo pigo sio zako tena. Inakuwaje? Unafanya mambo kama haya sasa hizi? Mjomba mwenyewe namshangaa mtoto. Mimi niko naenda kukata kuni huko au nitakatoe kitu sasa hivi nile. Nashangaa kanisimamia mbele hapa mchumba. Vipi huyu mjomba huyu? Mimi simwelewi mtoto huyu. Eti kijana, hebu nataka uniambie shida nini? Mjomba, ani mtoto huyu unahisi kama hamna wakubwa wewe. Alafu mimi ndo ulimwengu nitamfunza. Ani mtoto kila siku anamchukulia unyonge mdogo wangu. Mara kamchukulia simu, leo nimemtuma mdogo wangu unga kamchukulia. Sasa udogo nini? Mdogo wewe ndio usela wa kishamba au usela wa zamani? Duchu. Hebu mpe unga wako ondoke nao. Mpe unga wake aondoke. Mpe unga wa mtoto kwani kuna baba kwa nyuma ninaona kalia kigogo mtoto. Kijana naomba unisikilize. Sawa Huyu sio kwamba hana wakubwa. Wakubwa wake ndio sisi. Mambo yenu ya kiuni hayo usiyaingize kwenye masuala ya yeye kwamba hajafundishwa. Sio umenielewa Kama umeshapata unga wako, haya nenda. Siku nyingine, yani siku nyingine mdogo wangu, nilitaka nikuue kimya kimya, utayakanyaga. Alafu siku nyingine nakukata kichwa. Fala. Tafadhali na kwamba uende. Tasomani. Sasa Duchu. Hivi si juzi tu umeniambia kwamba haya mambo tena huwezi kuyafanya tena, umeshasema unataka uwe padri na nywele uliniambia utanyoa. Imekuwaje tena hizi pigo mjomba? Mjomba, mimi mwenyewe nashangaa mtoto kaja kunisimamia mbele tu hapa. Mimi ule unga nimetoka kununua mjomba, umeona? Nia yangu nikakate kuni pale, nitakata kitu geto. Sasa nashangaa mtoto unakuja kumpa point ya nini mjomba huyu? Yaani unga niachia niungana naye tu. Kwani unga wa kwake wa kwako wewe? Ule unga ni wa kwangu mimi mjomba. Afu nashangaa umempa point, kwani umempa point ya bure tu mtoto mdogo tu ule mjomba. Basi mjomba. Hebu achana nayo mambo. Hebu tuondoke nyumbani. Ndio mimi nishafika, niko barabarani, bodaboda ishaniacha, niko mwenyewe. Njoo basi unifuate, unanicholesha bana hapa road, mimi sipendi. Hapo haraka basi. Wewe unamsubiri nani hapa? Namsubia rafiki yangu ameniacha hapa mara moja, ameenda hapo dukani. Rafiki yako gani imelinda cha kunifanya mimi mtoto mdogo? Unanifanya mimi chizi au sio? Hivi unajua simu amekupigia nani? Mimi ndo nimekupigia simu. Nikampa rafiki yangu akaongea na wewe. Lengo langu ni kujua kama umeacha upumbafu au bado unaendelea nao. Kumbe bado na mitikasi ya umalaya rafiki yangu. Hapana dadi, mimi hata sifanye hivyo vitu. Kweli kabisa. Rafiki yangu namsubiri kwa hapo, ameenda dukani mara moja aje tuondoke. Kweli? Hivi mimi unajua nina mipango mingi sana wewe.
Mimi mpaka nafanya hivi ni kujua kama tabia yako imebadilika. Kuna shinda kujithamini, kuna shinda kutambua thamani yako wewe mwanamke. Wewe mwanamke mzuri, mimi napambana nafanya kila kitu ili uishi vizuri, ulale vizuri, uvae vizuri, upendeze, angalau unapopendeza. Mwanamke mzuri kabisa, lakini kwa bado akili yako bado ya kipumbafu hajakuwa. Haya, wala kupigia unamjua. Haya, mtu akakuita uende kwake, akikutoa figo akikuua. Kisa 70. Kwa mwanangu mimi kuforce kote huko, mimi nakupa hela, nafanya hivi, kumbe kuna watu wanakuchukua kwa 70 na wanakukeshea. Mtu anaichapa kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka kesho asubuhi, anakupa 70, si ndio? Lakini dadi, kwa nini sasa umenifanyia hivyo? Unajua hicho kitendo hicho ulichokifanya wewe ni cha kumrusha mtu roho, unaweza kumpata pressure. Sasa kwa nini? Na unajua kabisa mimi ninapokupenda. Alafu pia wewe hapo unajua kabisa wewe ni kila kitu kwangu. Alafu unanifanyia vitu kama hivi kweli? Hivi Melinda, kama mimi ndo kila kitu kwako, hapo unafanya nini? Si unasubiri mteja hapo? Akakushone akupe 70, si ndio? Hebu jitambue basi. Mimi nafanya kila kitu, nimeamua nikubadilishe kwa sababu na malengo na wewe, kumbe bado wewe unashindwa kubadilika. Unaelekea wapi? Au unataka nini? Labda unataka nini? Edi, samani. Naomba nisamee. Sitorudia tena. Sawa. Ila siku ukirudia na wewe malaya yako kijinga huko, nitakukata hiyo miguu, ukae nyumbani kwenye wheelchair, utajisaidia kwenye poti kama mtoto mdogo ili usitoke nje. Labda hapo akili itakukaa sawa. Tumeelewana? Haya, kalia chuma tondoka. Baby, yule kafuata nini hapa? Baby. Hani, si uniambia hii takataka hii unaachana nayo. Hapa imekuja kufanya nini tena? Ha! Michael, anakuitaje yani huyu? Yaani anakuwa na mamlaka gani ya kwanza kuita wewe hani? Hani. Why? Una mahusiano naye yule? Michael, kwani kwangu mimi unakosa nini wewe mpaka ukitembea na hiki kijito hata kieleweki jamani? Eti wewe umemjia nini huyu? Nimempa nini? Huwezi jua nilichompa dadangu, sawa? Vipo vitu special ambavyo nimempa kwa tulizana. Nisikize nikwambie wewe cheusi wewe, ambaye hata onekana mimeno tunayo macho yako kama vile inaniliu. Jitumsitu muangalie kwanza. Sikia nikwambie, huyu bwana wangu na atuachane. Kama alikwambia kwa tunaachana, atuachane naye mpaka kiyama, mshenzi mkubwa wewe, nyoko zako. Sikia nikwambie, tena hapa na uondoke. Yaani alafu wewe unajiamini ya nini? Yaani mpaka dakika hii uko hapa. Una nini wewe? Alafu unajikubali nani? Rangi yenyewe tu hiyo umejichubua, huna lolote. Eti mweusi sijui nani. Dada tulizana. Wewe vipi babu wewe? Wewe ni mshamba tu kama washamba wengine, afu malaya tu kama malaya wengine. Upo dada Upo. Mimi hapa ndo nimefika, siondoki. Sijui unaelewa? Ndo kwanza nimefika, penzi ndo kwanza jipya. Basi natosha jamani. Sio uwanja wa mapambano, sawa? Naomba tuelewane. Wewe ni mwanamke wangu na wewe ni mwanamke wangu. Unachokitaka unapata na wewe unachokitaka unapata. Kuona wahudumia wote sawa sawa. Si mnanielewa? Kwa hiyo iko hivi.
atakayeridhishwa na mapenzi ya watu watatu anaweza kabaki. Na kama msipotaka, mnaweza wote mkaondoka. Kanaacha peke yangu. Si nimeeleweka? Michael, sikia nikwambie, mimi siwezi kushia na hiki kijitu hata kieleweke akina nyuma wala mbele. Mimi nishie nacho hiki. Naomba uniache. Bwana vipi bila taarifa? Kama jini rafiki yangu natokea. Bana mimi nimekufuata yeye. Saa moja nipigie simu. Sasa nipigie simu sinajua unapokaa. Ah. Hebu sio hivyo, achana naye mambo mengine. Twende basi. Hey madam, hujalala tu mpaka sasa hivi? Mbona nafunga mlango mara mbili? Nafikiri naweza nikatoroka. Hapana, sina maana hiyo. Lakini lengo la kufunga mlango ni kuhakikisha usalama wenu na pia kujua nani anayetoka na ingia. Unajelezea sana kama mtoto wa kike bana. Sina ubaya wote na wewe, lakini sijui kwa nini unaongea maneno makali namna hiyo. Una ubaya na mimi Sasa nitakuonyesha ubaya wangu kwako. Masikini mimi nimeachwa tena, hata siamini niko single tena. Mdomo na tabasamu ila moyo na mato tiriririri yatiririka, machozi yabubujika tiriririri yatiririka, tiriririri yatiririka, machozi yabubujika. Unagonga mlango huu unanichangia kulipa kodi wewe au? Kwa mlango upi ambao unajidai nao hapo? Mlango upi? Kumbe lile una haya. Bwana wangu alivyokuwa anakuja hapo kumbe ulikuwa unamtamani. Ulikuwa unatamani kama vile ndo angekuwa wako. Yaani vile vitu unavyoletewa mimi ungeletwa wewe. Si ndio? Kwanza bwana wangu mimi wewe hauna cha kumpa hapo ulipo. Hauna shoga yangu. Yaani hiyo nikueleze tu. Hauna chochote kama tutompa wewe alizike bwanangu. Yaani mimi ndo top babu. Mimi ndo kumbe ninavyopewa poa viela mie. Ninavyoletewa vitu vitamu vi chocolate hivi nini? Kumbe bibi unatamani. Nakwambiaje tafuta bwana wako. Sikiliza nikwambie. Ukitaka bwana wa peke yako katengeneze wa udongo, sijui unaelewa. Pambe tu nikushia mimi na wewe. Kama uwezi kaa pembeni, hakuna bwana wa peke yako. Hutaki tengeneza wa udongo, sijui unanielewa Afu siku hizi kushia mabwana ndo fashion ya mjini upo Kama uwezi tulizana, tuachie sisi tunaoweza watoto wa mjini. Sikiza nikwambie, nasemaje? Yaani siku nitakao kuja kukuta huko na bwanangu. Yaani siku ndio utajua kichwa changu mimi kikoje na upande wangu wa pili ukoje. Yaani nitakufanya kitu ambacho utaamini. Kwanza yani nitakuvuruga wewe mdada mpaka utonikusahau kwenye maisha yako mbwa wewe. Eti utakuja kunipasua. Anayejiamini hapigi kelele. Kijola cha buku mbili unajikuta mayele. Dada vipi? Kumbe unijui Afu unajikuta nani wewe?
Umekuja kufuata nini hapa wewe malaya? Jamani. Mimi siwezi kuongea na yeye mpaka nikae. Nakuuliza tena umekuja kufuata nini hapa? Siwezi kuongea mimi mpaka nikae. Haya, kaa chini. Vipi, mbona sikuelewi? Unang'ata tu vidole. Ongea kilichokuleta hapa. Duchu, salamu kwanza. Hivi salamu zako wewe mimi zitanisaidia nini katika maisha yangu unavyonichukulia? Unanichukuliaje mwanamke? Nimekwambia ongea kitu gani kilichokuleta hapa. Duchu. Unajua mimi nyumbani hawanielewi kabisa. Yaani siwezi kula vizuri, silali vizuri. Hayo yote kwa sababu yako. Sikiliza wewe mwanamke. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Unanielewa wewe? Sinaga pigo za kumfuatilia mwanamke hata siku moja katika maisha yangu. Umenielewa wewe? Ole wako unifuatilie. Ole wako unifuatilie na kunichunguza na kunipeleleza. Utanitambua. Naondoka. Goodbye. Wewe, nikwambie mara ngapi? Hiyo ni onyo tu. Bado advertise sijakupa. Usinifuatilie na wala kuniwaza katika maisha yako. Ukiendelea kunifuatilia siku nyingine, wewe mwanamke wewe, wazazi wako tuna mimi mtu mbaya. Umenielewa wewe? Ole wako. Pumbavu mmoja Unanipigia makofi mangapi? Duchu, ni moyo unauma. Moyo unaumia Duchu. Naonekana mimi kituko kwa sababu yako. Moyo wangu umempenda mwanaume ambaye hanipendi, anithamini wala hanijali mimi. So mimi ni moyo wangu, sijui kwa nini umempenda mwanaume ambaye hanipendi. Moyo wangu sijui. Moyo wangu na shida. Umempenda mwanaume ambaye hampendi, hamthamini, hamjali. Sawa. Nimeonekana mimi kituko. Nimeonekana mimi takataka kwa watu kwa sababu yako. Moyo kwa nini? Wazazi wangu mimi hawataki kabisa. Sawa. Tajikaza japo moyo utaniuma. Nitakaa mbali na wewe Duchu. Sitakusumbua kwa chochote. Tiririri, ya tiririko.
zangu mimi nimewaita. Wewe nimekuita na mwenzio nimekuita. Katika kukuita kwangu nataka nijue tatizo mnachogombania nyinyi watoto wangu kila siku, nyinyi tu makelele katika hii nyumba. Hamuelewani. Kila mtu ana chumba chake. Cha kushangaza cha kustaajabisha. Kila siku nyinyi kelele, wewe kelele na wewe kelele, kuumbana, kutukanana, kugombana kila siku. Tatizo la ugomvi wenu hasa ni nini mnachogombania katika hii nyumba? Wapangaji wenzenu hawana raha. Wapangaji wenzenu kila siku mnawakela. Tatizo ni nini? Afadhali kwa redio tungesema mnasikiliza muziki. Kila siku midomo yenu nyinyi. Kila siku midomo yenu nyinyi. Tatizo ni nini wanangu mnachogombania? Mimi nataka kujua mama yenu. Samani mama. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba mwenye shida ni huyu hapa dada. Shida gani? Huyu dada ni ananichokonoa sana. Ananitafuta kweli kwenye maisha yangu na sijui anahitaji nini kwenye maisha yangu. Wewe dada, na kuchokonoa kwa lipi uliokuwa nalo? Eti ananitafuta nikutafuta wewe kwa kipi? Shoga yangu. Wewe mwenye maisha yamekushinda hapo. Una mbele huna nyuma. Mtu mwenye kwanza ukizima taa uonekane. Ai. Samani, naomba usinipandishie kibezi kabisa. Kaa kwenye mstari wako nikae kwenye mstari wangu. Kaa mbali na mimi, sawa Hata mwenye sitaki ugomvi hivyo kama ambavyo wewe hutaki ugomvi na mimi. Upo shoga yangu. Wewe mwenyewe ndio unaniforce unanichokonoa. Sijui unachokitafuta kitu gani kwangu wewe. Unatafuta nini wewe? Wewe unatakaje sasa? Wewe tena usinipandishe kibezi. Tena niache. Jamani, swala la nabii. Nasema hivi, haya malumbano yenu kuanzia sasa hivi ninachowaambieni, sitaki tena nisikie tena usumbufu kwa wapangaji wangu. Sitaki nisikie malalamiko tena. Sio kwako wewe, sio kwa wewe. Kama mlianza iwe mwisho na kama ndio mmekuwa mwisho iwe mwanzo. Sitaki makelele. Naomba katika nyumba yangu muishi kwa amani. Sio kila siku nyinyi tu, kila siku nyinyi. Kwani mnawakela wenzenu? Nyinyi ndio wa kwanza kupanga katika nyumba za kupanga, nyinyi ndio wa kwanza. Kila siku makelele, kila siku makelele. Kwa nini? Nikisikia tena mnaendelea mambo yenu. Mmeshindwa, ameni. Mmeshindwa, ondokeni. Wakati najenga hapa nyinyi mkuwepo. Wala mkusaidie chochote. Watu washindwe kwa amani kwa sababu yenu nyinyi. Kisa ni nini? Kisa nini? Watu washindwe kwa amani kwa sababu gani? Kwa sababu yenu nini? Sitaki kunisikia tena makelele yenu. Iwe mwanzo, iwe mwisho. Na wewe dada vipi hela yangu? Kodi yangu vipi? Mbwembo zote hizo kumbe hata kodi hujalipa udugu. Kelele kule na wewe. Unaelewa maisha yangu yanakuhusu nini? Mimi naulizia hela yangu. Mambo yenu siyataki. Naulizia kodi yangu mimi naipata vipi mwezi huu? Mama, mimi hapa nitakulipa na vumilie tu. Unanipa hiyo lini? Kesho kutwa mimi nitakupa hela yako. Kesho kutwa mimi saa 10 niko hapa. Ikija saa 10 nitatoa hela yangu. Usipopata hela yangu, mama nafunga chumba. Siwezi kurudi mahali langu chozi nakuchukia. Unajua nashinda kuelewa. Unanichukia kisa nini? Unashindwa kuelewa? Huelewi, si ndio? Havikuingia, si ndio? Nisubiri hapa. Siwezi kurudi tena mahali langu chozi halina maana. Siwezi kuomba msamaha mahali wema wangu haukuonekana macho. Sio wewe. Nimeacha familia yangu, nimeacha ndugu zangu kwa sababu nilikupenda Ethan.
Mi siwezi kurudi mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi.